Hapa kando ni Sunrise shule ambapo barabara imeanzia na inaendelea hivyo kwenda hadi Blue Waves. Ni barabara ndefu kiasi kuanzia hapa hadi Blue Waves, inapita katikati ya makao wakazi wa hiki kijiji. Kazi inaendelea kila mahali ndani ya mji wa Bungoma. Na vile nilisema, hii yote ni maono ambayo Gavana Wangamati ako nayo, maono ambayo alitoka nayo ngambo baada ya kuishi South Africa, baada ya kuishi America na Britain zaidi ya miaka 20, na akajua kwamba miundo msingi kama hizi ndizo huwa zinapandisha hadhi ya miji na vile vile ndizo zinapandisha uchumi wa inji ama jimbo lolote. Kama unataka kupandisha uchumi wa inji ama jimbo, lazima uanze na umuundo msingi, na vile vile watu wakiishi pamoja inakuwa rahisi kuwapatia maji, inakuwa rahisi kuwapatia stima, vile vile inakuwa rahisi kuwapatia huduma, hata kama ni matibabu hospitali inakuwa ni rahisi kuliko watu wakiishi mbali kwa mbali. Ndipo gavana anataka kujenga miji kama Bungoma, vile vile Webuye inaenda kuwa manispaa, Chwele inaenda kuwa manispaa, na vile vile Kimilili inapanuliwa wakati manispaa ya Bungoma pia inapanuliwa. Ni kazi inayoendelea hapa ndani ya mji wa Bungoma, kazi ya kuwekea kabros kwa barabara kadhaa kwa hivi sasa. Hivyo ndivyo kazi inaendelea, na nitaendelea kukuletea kazi inavyoendelea ya Gavana Wangamati ndani ya mji wa Bungoma. Aisha kawarondo kawalira alibare venyu.